Doreen Mora, now age 26, was infected with the HIV virus at birth, at a time when mother-to-child transmission was still a heavy health burden, and so was the stigma and myths around HIV and AIDS. Her family tried faith healing. My relatives wakaambia wazazi wangu kwamba lazima wafanye sherehe ya kuinvite wale ancestors kwa nyumba kwa sababu walikuwa wamekasirika kwamba nilipozaliwa mababu hawakuletwa pale kwa nyumba. And when it didn't work, Mora had to learn to accept and live with her status. And even harder was disclosing that same status when she was approached for relationships. Mtu wa kwanza ambaye nilimwambia niko na virusi vya HIV hakuvichukulia vibaya. Lakini mtu wa pili niliyemwambia alikata. Akaniambia hapana, labda wewe uko unajaribu kunikataa, so unaitumia kama excuse. So mimi nikamwambia twende tupimwe. Akaniambia ni sawa. Ile kupimwa, test yangu of course ikatoka positive. Alinyamaza. Tulikuja all the way kutoka Ngong mpaka town. Hakuniongelesha. Kwanza aliniachia hali ngumu. Akaniambia wewe sijui niko na shughuli ofisi sijui nini. Hivyo akaniambia tuongee. Hakuniongelesha. Kenya joined the world in marking World AIDS Day in Bomet. According to the National AIDS Control Council, Kenya's HIV prevalence is estimated at about 4.9%, with approximately 1.5 million people living with HIV and AIDS. But with the strength of God and the strength of the ARVs, I've been able to volunteer to talk to people about HIV. Currently, 1.2 million Kenyans are on lifelong ARV medications, and we have only achieved a modest drop in the transmission of mother-to-child infections. The NAC, just like government, is now devolved, and our presence at the grassroots has meant that Wananchi at all regional levels can now access HIV services and information. This year's theme was Know Your Status. 30 years since the World Health Organization pioneered the first World AIDS Day health campaign in 1988, a public message that is all too personal for Doreen. Scientists wanasema U is equals to U, which is undetectable is equals to untransmittable. Kama viral yangu iko undetectable, siwezi nikaitransmit kwa mwenzangu. So watu wengi wanafaa wajue kwamba ni vizuri kujua status yako na ya mpenzi wako. Dorcas Wangera, Citizen TV.